Identity Day kama State Department, tukaamua kwamba tutakuja Machakos ili tusherekee na nyinyi hii International Identity Day ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu. Mnavyojua UN ilipitisha kwamba resolution number 16.6 ambayo ina coincide na siku ya leo ndio itakuwa International Identity Day. Na tulikaa chini pamoja na viongozi hapa na tukasema kwamba kwa sababu Machakos is a very strategic county. Kwa sababu Machakos ni county ambayo iko na vijana wengi. Tumepata statistics kwamba hapa Machakos tuko na vijana 1032 ambao wanamaliza form 4 ambao wanataka vitambulisho. Tukasema tutakuja hapa tusherekee na nyinyi na tutakuja na equipment ambayo ni live capture ili wa vijana ambao wako hapa wote leo tuhakikishe kwamba kila mtu ameweza kupata kipande, kila mtu ameweza kupata birth certificate hapa hapa siku ya leo. Mungu tayari kupata hiyo mastakabadhi. Mungu tayari. Nataka kuhimiza kwamba kila mtu siku ya leo usiende nyumbani bila kuhakikisha kwamba umeregister na pia kwamba details yako umeacha hapa na kipande utapata within 10 days. Sasa ukikapture leo within 10 days uko na ID yako. Ukikapture leo within 1 day by tomorrow uko na birth certificate yako. Hiyo ni maendeleo ama sio maendeleo?